子能够接到我上。我们只有命，哈，在你心眼上。我都不知道，你这个心眼都是我们自己。但是嘛，可能你很累。我干嘛非主动讲？我们这不是故事呀，俺是我们那他妈的，我跟他们兄弟在一起，明白在一起，我们这故事呀。不用，不用，我们那养你呢，喂，啊。Ay, sawa kala za kusinya. Bila shaka kuna sababu, sababu ni sababu yaani za kusinya. Unaona mimi. Silalire kama aria. Unalire? Silalire za chesa kuminywa, takuzacha. Tafuno na shobe kutuwa kina luma, na sikiro sinzizi. Yo singo na yo sidima. Ah! Shane manyo kasi, ye mminyi. Serious? Jerry we! Uza minyo hakei, manafuna itanda kinyunga mina u. Mbuna si minyi kwa mimi. Mamba ye mwenyana kondo na mimi. Kanuta dogo mimi ya mjango. Mambo mwazo kwa sini ya. Uwebo na harafitura hisira hisi. Yukandi waze mnyoka na visho. Mbele za kuminyani ya. Bani fuangahi hano nyumbani. Fuangahi. Mbona hao honyuma hawele siku pambiro kaza minywa. Vino hano fuangahi. Tando na pambiro nomoro wa kuminywa. Tapi jo, mana malu ambil? Mana dah kau minyak? Kau bisa kok? Ni bisa kare. Ayah balik. Bint, uzir nak kare kapang? Ah, uzir nak aku. Ayah benda bisa. Ayah kiri sih. Kele sitototo kuno. Ah, wani za kuendaje chifu? Haya, vivi rero ndo siku ya mwisho ya ikesi. Nana maloni sikiza tototo. Nasikira. Senzi kusikila uzabuja na keheri na yoyo. Senzi kusikila uza kwenda keheri, uza kwenda fuka ndalago, hata nusu ya ndalago, payuyu keheri. Kala una malairo ploti ya kwako, uendre kukala nayo. Kutasikira, senzi umuonele kama ali yu. Yani mimi chifu, mimi nila kuzakapini kenye na yu yu mjeni. Iyenda araha ya makuluka mbuma sana masima, lakini loromi nakala mdongo. Vikara, osha ukala uwe umutu wakapindi kuku. Ndo mana unahumira uno wo ukapindi wa kwako kumunyanyasa yu mjeni. Sivijo? Chief, lakini umanyi gawenda kusongo. Mimi ndi mi chief. Nakana kitu chochose ambacho nadema kukihenda bila mimi. Hata ye dio mpaka nisikize mimi. Nikiamba mtu yusi masina jana ye unauka. Mame yu achesa kuniminya. Chojinga. Chojinga? Mwana pambira utu wewe nambara chojinga. Mame yu achesa kuniminya. Nambara chojinga. Tasikira. Tasikira kitu. Nisikiza uwa nguni unenao mimi. Wanzari mwaka la mzai. Wee, nbeni mzai sana. Hata ukone sombo kani vishu. Mana mimi hanguyo siku arongira haha mimi yu ngwiri wangu nasikira. Mana minu na marohani. Kale mtu ni mwini ukala fina nabira. Beo siku yu kararongira mimi yu ngwiri wangu wani hiririka. Nikimanya hewa kitu kiza timu. Ache sakuni minya mameyo, mwiri wangu unaluma na uwa mazo mongo mongo. Haa, sipatilo singzi mzo. Mchangu na mwako sani. Mameyo ni mutai. Mwana, mzi wa mshera, vino unomba ni mutai. Ndalola kala kubona. Hauke, hebu mbona mwono ofisini mwangu. Kaku yesa uwe. Mbawesa. Hai. Chief, I'm a brush of moon. Not for bad.
Nidiyosi mami ha. Beni raisi nenye. Mpaka ni mpe ripoti mimi. Nasiye. Anda hori. Mavijo uwe kuna bujo heri mtu. Mimi ndi mdenena. Na ndeno rangu ndo rangu shoko. Nasiye. Aya enda nubari na ama. Ala kulona. Sao. Na mwanda uwe. Ndakuza. Aba daye na uwe. Ndakuza huko. Aya sawa. Entengeza moto. Uno na tena ku. Bwe unaona tena kushinda na chief. Wengine wanashirikiana na serikali uone matunda ya serikali. Lakini si wewe unajifanyia tu vitu tukivyako kivyako. Kwa sababu ya kuwa kwamba wewe ni nani? Mimi ndio kusema na lazima utatii. Ukiwa kinyume changu lazima utatii. Ni hana kutii. Mimi. Kwanza chesa kuniminyasha kuno zano twako ya mupate kuria. Yani uchesa kuniminya, na mimi ze kugithile, uwe uzotwe kuria fitanzi, ikifikose kuniminya. Umutai, mwana mcha wa mutai. Mimi ni mutai. Umutai, mimi wana patati. Umutai, mwana mcha. Nifisha hapa. Ah. Zani mbola jabu ya ni mwana mcha. Tasima kala kutahalani ha. Sawa. Hato na kukostani mwoto ono doki ni minyo mwana mchengu. Bekisho mwote sana. Shata bahori chela sive uto ono rakotu hawa mwana mchengu. Eh, ni manao mwana dimoka nishala. Mwana unie manao lakini si manao. Wa nishala mino. Apana, apana, si manao mino. To sendoki ni hamu nangu. Kwa mbosa noni, adu waroa chimbirazo panga. Uwe! Mbona anguzu zisiko ndede? Anguzu zikuwe mamana nipa kazi ya nauka. Nakupa kazi ya ni mamu? Nipa kero nyumbani si. Kwa sababu mwini mwana meenimika rila mamu. Mbe hata kala. So kazi kodi mwaka kwenye mapema. Mbe angala ubai upateta daika mbiri fuze fonani. Deni kigonya mapema alafu na mimi nibaki area ho na kuhukuku area amesaya zaanza kufunga fungo rope ni upeni hapa tao zaanza kufunga fuga bara nkiuka ukija hali ndakuza nenere tegesha hata tafuta time hata kala dakika mbili fute phone ana ngala kuna za mtu mimi tausikimbire tatizo hili ngasinda ambola maana ndo hizo haya mbona unachimbia. Pepa usiba umre mwanzi ya kule mzini kuruka kumu mtakataka buwe mungu rangi. Tuna wakena onda kwa mbazi. We mzini mjeni. Nikaraka. Hayamu nira shumisa kula kini umoro wa mungu rangi rasi wenzi. Alani utuwa kwa lao na makana kumala unzo mzini. Sawa. Ni hane yu? Kami ni mulungu mino tani unanifoya msamaha. Mfoya msamaha mulungu wakako. Huna gulotai wale fujumula. Yani udoju, yani mini rerebe udochese kunishondo heroni kele sineko soni. Unani furuka kisha kuche. Mama, itakitani kuna tuwa kufungu ulako. Mimi, ona hatu wakuche mimi. Gaho andwa behaha, kisha ni mafu, kaka hondelo kama kanda bule, kasha kano matanga. Wale ni mafu, kakasha kihondwa kakisakba unga. Ndomani haa hako muhalani, kisha tasimala ni hako, anyangwa nao. Na uwe mwana mchonda kwenda. Kala kundi tabu beta bahuka kitheri uwe, lakini kala onda unabonda, kala hako sabu ni hangwa nao. Nda kunyesa utu uwe. Kwa onda manyo kala kanipa kuna mfunga, nata yomi kwa kuyo nere. Habu na tumbula mbato tumbu una nlola mimi. Sin lole mesoro kani hala peho. Tasisha la kwa sabi ya uwe. Ni mama yuya? Ni mama buya, katuna ndani pigo yo mama uwe. Habeta kumbe mama yuka na shida, hondo mwenye shida uwe. Na buwe na goyo mama ni mkali uwe. Habebo na hano takakurehere ukali uwe si hano. Ata zira zane na atu haa haa. Habebo na goyo hano na nipiga. Uwe bekisha haa haa buwe ndio. Tana mbi. Wewe mzala na mama yuwe kisha. Ni muzo. Yare uwe. Ona onadze. Kwa natafini.
tafuta time amba angalau ufuze fuende eh afuru na nafine mama fine watazona kanashi na mwambira na malaika mbona bevu na nihirikari niko kwenu wangu dzango nihirike kwenu ah ngoja kwanza ndio karaja pandra vile pale bevu hata kale vivi karifa di mafuka enda tayari mino afu na kuna machero ndio kare vivi kare afu ndio kuna vero ndio kuna machero uwe Vikara, mpenzi wangu, my love, msichana muzo, izenyiririka, watsong, bashio kitsongweka. Uwere kifurele, namalani kupe, hili ya humtsongo, kani hiliwa ya kubiashara ya pangu ambayo na pamba. Namalani kufurele. Biashara yenye. Nini. Mimi nakuza vikete. Vikete? Sikiza, pore pore, taratibu kwa. Nakuza vikete? Nakuza vikete, mimi. Mkara mimi, uwere na mala, uwe nikupe hii kazi. Ili uwe ukale unasupply. Fikara mbona mnaenda mautuga na kalama kovu? Panoni? Zuzi, sabo isha nakwambira fuonane we sambiri we. Ha? Sabo nakwambira na fuonane ili fuzungumze ino kesi ya kwako kalenda goma. Haya minoni chenda ni hofre la gana nikike lesi vivi hata nikitoka. Avesku yo mlima kwa kuna mapema. Ndo si demira kumbona. We, yuno mlumeo, samba ndiye mwenye matatizo we. Hey, hape na yekano ura hawa renga mbolazi, mana angano zone ndo ahisa hini. Wavyo na mgo hamulumeo ama unamala kesi itatuliwe. Unamala kesi itatuliwe. Sikiza we. Kala uware hasere, ino kesi ya kwako serikalini, namala ushirikiano muzo. Nasikira? Serikali inaanza kushirikiana tototo na mwananchi ili mwananchi apate haki. Haya we wana kuja na mbira kesi ya kwako hamu umeka kutimizira. Mimi nikalanza panga kila kitu ili ukalonda pata haki ya kwako. We idafika saa 2 mchana tariza hata ikifika sana na zausi. Kwani kesi na neno haha mimi na neno akonze. Kama ni hapo ofisini. Hapo kwa saa 2 za usiku kwa kuna ofisi ya hapo. Wavyo unapangira serikali we. Cha kuhenda. Kuna mala ino kesi ya kwako itengezwe ama wewe unapangira serikali? Na mala itengezwe la usiku huo bakisha ndokana vipi? Serikali inaenda kazi usiku na mtana. Unasikia? Mimi wewe na mala uze afuze fukelesi fusumulire fuikane ili nikupe kila kitu ambacho kinaenzekana utengeze. Wewe una uchero na mguu mume. Ela kisha ino kesi inda kana tofauti. Labda kupanga siku nyingine bali. Bigara vino wewe unapanga fuende siku ya? Yeye benu kalana siku ya parao analako kazini siku nyingine. Jumatano Jumatano kanalako kazini. Labda hiyo siku hiyo be. Kana jamani kaza. Haya unaona hawa hayo Jumatano hao. Aba analala huko. Mimi ndo tena jamani kaza kamari. Uza kamari homzini. Eh. Amba yana kana kana unazo faili uwe ni kiza ni mimi kiza yo kesi naza go tokera unasikia kwa hiyo ngonyera kana huko nyumbani ndio ngonyera kana huko nyumbani na kila kitu kikale kitoto kwa hivyo uwe endaze hiyo juma ne na zilo nilikulusira nipigira simu unambire haya ino na hiyo siku ande kalaza kwenda unambire Kara kala minda kala hangine na ikuza fikare sa kuna ambiri sa mkupigira pa hangina dumeka asina kredite ya beo ndani mpigira uwe bali Mungu una manya mautumazo fikara usere kadina henze kana vijo ushi Haa nda ya ima ukasi Sikiza ni kazi mbizo na ni kazi ambayo Ndaungizahi mino Ndaungizahi tani uko usaplayo kwa atu Sikiza amba unakaria kakoba kapako kari amba kwenye ukala kila wakati unatumbira na kukari Wena Na gula labda wana wanguleza kako beo nipa Sikiza nikuwa ndika sika Karoka kwa kukare kwa za sika kwa kukare
kari yako ambako kwa zisuruka kile wakati unako mikononi mikononi mara uzapeka kuno unaona kari yako na kupamuzigo unangiza kututorenye gonya nda kuanza na ateja are wakpangu amba ukare ni nao yo kazi ya sinda ya dima sikiza kakuna aja la ye na kumanya kitu unaona na kazi e kazi na mafanikio mabomoja unaona mimi kwa siku vivi vivi nikio lamu kama zacha zuarimbo le vivi veri chenda vivi hatari kitu makuku yo pesa ya tini kamare niriyo napata yo pesa ya tini kamare kwanzira 10,000 hata 10,000 kongo mitamu ama kala iza kala mbezo jeni taha msini na zingisa kongo mifukoni mpongo mihawa hapa ndira nikautu tu bani natuwa wakati mgele misimu leke mzigo habekala ni vizyo na utengezo biashara mane na nyasa inari na kwambira we pani hicho ambacho hakidimilika hano wekale ni ujiri sini shena dzuu hata ni galukoni kale dzawe kwenye kale sindapata kitu tosheka na we unda tosheka kala ni kufura unaona mwiro wakati hata zizi nguo zizi siku nyingi naonda sitamani kuzivala manake ndakala unaenda kazini kazini habekeshe nikagira bena malanyo Ha, pesa huo. Mche ni mahitaji na huo. Hiyo ni karakara kama hiyo. Na mimi unaona, leta upande wa sokoni. Upande wa pesa. Ni herevu la. Na kwambira mimi. Ola. Habi hali hiyo mtu za gomu nyamezi ni handa umezima kupata kitu. Bebe ngomirira. Nikara unaona dawa ye nayo uwe. Dawa yo uwe. Ni nayo. Kisha beunda ola kama rete mulume huyu unda aenda kumonere kwa matani vindago maka mare visho Pojo anda kala takana tabu weto sende wasiwasi mimi ndimi chifu na kakuna kitu ambacho kina ndio kushinda na serikali nasikira haya karakara pavyo wene uwe nafua na nee hiyo Jumatano ba sawa haya karakara haya msana muzo ba haya haya Rukaruka, una rukaruka uwe. Mulumeo kakutimizira. Bemi imi hawe nikalenda kulolera uwe hivi. Tengeza utu wangu uwe to manye kumanya. Bujwa ni mutu mimi. Usicheze serikali na mkono mrefu.